Habari zenu, ni Dr. Sari tena. Mwaka mpya unawapeleka vipi? Ningependa kujua kama kuna watu walikuwa wameweka malengo fulani fulani hivi ya kutimiza, na kama umeweza, kama ni kujaribu kupunguza kilo au labda mambo mengine tu yale. Ningependa sana kusikia kile ambacho umekuwa ukipitia mwezi huu uliopita wa Januari. Leo ningependa kuongelea mada mpya ya cholera. Cholera ni ugonjwa ambao au ni maambukizi ya njia ya chakula ambayo na kawaida inapopatikana ni katika chakula ambacho kimepata maambukizi au kimeshikana na kinyesi ambacho kilikuwa tayari na vidudu hivi vya cholera. Kwa hiyo kinyesi ambacho kimeshika kina hivi vidudu vya cholera ambayo kitashika chakula chako au maji ambayo unayokunywa, basi inaweza kufanya ukashikwa na ugonjwa huu wa cholera. Utajiuliza, utajuaje kama umeshikwa na cholera au hili tumbo linaposikia saizi unafaa kuwa na maumivu fulani, au ni kitu gani kitakachofanya ujue ni cholera? So kitu cha kwanza ambacho kinafanyika ni kwa ghafla tu, yani unaanza kuumwa, hakuna maumivu pole, unaanza tu kuhara, unajipata kwamba unaenda chooni mara kwa mara sana, na mara nyingi huwa choo cha kwanza ni ile rangi ya kawaida ambayo ulikuwa labda chakula umetoka au manjano hivi, ama kile chakula ambacho umekula. Alafu unapoendelea kwenda katika hali ya choo, unaona kwamba kinyesi chako kinabadilika, inakuwa zaidi maji maji au inakaa kama mchele mchele hivi, inabadilika rangi, inakuwa si ile ya manjano tena au ya chakula ulichokula. Pili, ukiendelea katika hali hiyo ya kuhara, unajipata pia unaanza kusikia kuchafuka na roho, ambayo mwisho wa siku unatapika. Kutapika kunazidi na pia unazidiwa na nini, na kuhara. Kama utakuwa bado hujaenda katika mahali pa kutafuta msaada kama hospitalini au kupata matibabu yoyote, kile kitachoendelea basi ni kwamba utakuwa unapoteza maji mengi, kwa sababu inasemekana kuhara huko au kutapika saa nyingine inaweza kufanya ukapoteza hata lita 15 kwa siku. Kwa hivyo hata kama wewe unakunywa maji mengi vipi, ni vigumu sana kuweza kuregesha yale yote ambayo unapoteza katika hiyo hali ya choo. Kwa hiyo kama utakuwa bado hujaenda hospitali, then kile ambacho utahisi kinachofuata ni kwamba utasikia moyo unapiga sana, unaenda mbio, kwa sababu ya vile una maji ya kutosha mwilini. Pia utaona ni kama ngozi yako imeanza kunyauka nyauka fulani hivi, kwa sababu hamna tena ile kitu, ile ambayo inafanya ngozi kawaida hiyo imeshikana vizuri, kwa ajili ni kwa sababu ya vile maji yako vizuri ndani ya mwili na kuna balance fulani. Lakini wakati hamna hiyo, basi utaona ngozi yako imeanza kunyauka, unasikia mwili wako au ngozi yako iko baridi sana, unakuwa na ubaridi hivi unapoingia mwilini. Ukija hospitali, tukifanya vipimo fulani hivi, tutapata kwamba pressure yako pia imepungua. Alafu ukishika utakujua mapigo, unaona kwamba yanapiga sana, yani katika hiyo hali kawaida pia vile nikueleza mwanzoni, utasikia moyo wako ukipiga sana. Kwa hivyo utajiuliza madhara hichi kitu au madhara ugonjwa huu cholera ni nini. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa circulatory shock au kuingia katika shock. Kwa jili hamuna maji ya kutosha kwenye mwili, umepoteza maji mingi, basi unaweza kuingia katika shock, na kwamba ndio hivyo utakuwa umeanza kuona hizo dalili. Moyo unapiga sana, unaona ngozi imekuwa baridi, unaona kama imenyauka nyauka fulani hivyo. Alafu kitu kingine pia ambacho kinaweza kuwa madhara ya cholera ni renal failure au figo kufail. Sasa katika hapo figo zako zinashindwa kufanya kazi yake inapostahili kwa sababu ya ukosefu wa maji mwilini. Ni kitu ambacho huwa kinafanyika mara nyingi. Sasa tujiulize basi, umefika hospitali, una expect ama unatarajia utafanywa nini katika hali ya kusaidia njia hii ya maradhi unayo ya cholera? Kitu cha kwanza ambacho tutajaribu kufanya ni kwamba uweze kuleta maji, kuingiza maji na zile yale madini ambayo yamepotea katika mwili. Mara nyingi sodium, chloride, potassium, hizi huwa zinaoshwa na wakati unatapika na kuhara, unazipoteza kwenye mwili. Kwa hivyo huwa hakuna ile balance ambayo kwa kawaida ipo. Kwa hivyo tunajaribu kuweka maji pamoja na kuweka hizi vitu ambavyo vimepotea, so sodium na chloride,
ili katika ili kuleta ule usawa ambao ulikuwepo mbeleni kabla uanze kuwa na hali hii ya kuhara kwa ajili ya cholera. Kitu cha pili ambacho tunafanya, unaweka nini pia, unampatia mtu dawa, una antibiotics flani hivi, unapewa, unakuwa sawa. Tuja katika njia ya kuzuia basi maambukizi haya. Kama bado sisi ni wale watu ambao tunatumia vioo vya nje, tujaribu kuhakikisha kwamba tunafuata yale maelekezo tunayopewa. Ya kwamba kuwe na mita fulani kati ya nyumba tunayoishi na choo kilicho, ili tusije tukafanya maambukizi yakawa sana. Kwa sababu hata mahindi yakileta maradhi hayo yakija yakituwekea kwenye chakula, pia tunaweza kujipata katika matata. Pili, in case wewe uko na maradhi hayo, uwe unahakikisha unaosha mkono mara zote unazotoka chooni. Si lazima peke yake uwe unahara ndio uhakikishe unatoka chooni ukiosha mkono. Hata ukiwa kawaida tu, ukitoka msalani, iwe haja kubwa au ndogo, uhakikishe unaosha mikono. Na wakati wote ambao unaona labda kuhara kwako si ile sana ambayo nimekuelezea hapa, manake hii huwa mtu anahara sana. Wakati wote ukianza tu kuhara, ni vizuri ujiweke maji, unywe maji mengi kabla uje hospitali ili tupate usaidizi zaidi. Kwa hayo machache, I hope kila mtu amefurahi na ameweza kuelimika na kitu fulani hivi kuhusu cholera. Kama kuna maswali au kuna kitu cha ziada ungetaka kujua, nitumie ujumbe Facebook, hapo unaweza comment, au pia ukanitumia email yangu. Kwa kwenye email yangu ujumbe nitapata. Shukran, tuonane wakati mwingine.